kama kaa almost ya kababa. 1 hour. Oh. I think kila mtu anaona kishiendelea hapa. Na kila mara mnasemaga atijui watu wa Jakarani, watu wa kutupa mawe, tumekosa kazi ya kufanya. I think hiki kitu kwa mbele yangu sio mawe. Ni Omena. Na Omena uwezi tupa Omena. So ni mmoja wetu ameanza biashara. Na sisi kama watu wa Jakaranda tuko nyuma yake. Tunapendana. Na hiyo Omena tunataka tuuze Nairobi mzima. Ama Kenya mzima. Ikitoka Nairobi, tuko na store yetu. Ikitoka Nairobi kuna store yenye tunaweka. So kama unataka Omena tunakuletea hadi mahali huko. I think unaona tume ziko hapo chini. Omena to the world. Nipe hiyo mea. Omena to the world. So tutaongea, lakini tutaongea sana juu hii ni biashara tumeanza. Na sisi pia ndio situtupe ndio hey, Kiswahili yao. Ndio tusitupe mawe. Asante sana jaluo. Ndio tusituze mawe. Bwana, kama unataka tusitupe mawe. Sisi pia tunaomba kunyenyekevu. Mununue Omena yetu. Ndio. Na kama mnataka tutupe mawe, msinunue Omena. Sasa chance ni. Ndio tusiende maandamano, mununue Omena. Na kama mnataka tuende maandamano, msinunue Omena. So mimi ni jaluo. So kitu yenye iko nuru bwana, jaluo amesoma. Uwezi para jaluo anauza makaa. Ongea kizungu. Uwezi para jaluo anauza makaa. Usiongee kizungu. Sasa hii ni asubuhi. So hii ya juu kama umesema, hii ya juu ni pesa ngapi? 150. Hii ya juu ni 150. Hii ni 150 hiyo. Hiyo ni 150. Mtu atume sahi 150 nimtumie mahali yako. Niko live TikTok. Hiyo ni hiyo. Uko live. Hiyo ni 200. Ndio kangu nakuanga mjani. Na hiyo nyingine 100. Hiyo ni 100. Watu wa Soweto hakuna ya 50 ya watu wa Soweto. Watu wa Soweto wanapenda vitu vya 50. Uko wa Soweto kama uko Soweto. Iko sawa, iko sawa. Bana dio mjua la bwana. Bana dio mjua la bwana. Iko sawa, iko sawa. Sasa tunasema hivi. Omena inaanza 50 bob. Toto, kuna mama kubaye. Utakula ugali na Omena. Unashiba. Ya 30. Ugali na 30 ya 30 iko. 30 iko, si ndio ya 30. Ya 30 iko. Bwana nani Kamau? Kamau. Ni watu wa chini. Kamau. Uwezi toa Omena, from Kisumu hadi Nairobi. Iko wanauza. Hiyo ni yao. Iko. Hakuna biashara ni yetu. Hakuna Omena ya 30. Unaweza toa, unaweza chukua Omena ya 30. Unapelekea mtu kare. Ah bana. Akare ni wa dozi. So kwa mtu wa Soweto 200. Hii ni 200. Delivery ni free. Kwa mtu wa Karen. 400. 1000. Ni kweli. Wakina timu wa nyonyi. Watu wa Westland. Sasa utapelekea nyonyi ya 30. Timu wa nyonyi anapenda Omena. 500. So tunauza Omena kulingana kwenye unaishi. Kama wewe ni mtu wa Tasia, kama Nduro Kanga utaongeza 50, utakuwa 50. So nitapea nani mjukuu pia afanye aongee, Nduro aongee. Wasai. Oh, nimesahau namba ya simu. Hebu leta hiyo, ndio dish. Namba simu ni 07 98. Hiyo ni ya kupatiana hiyo. Hii ndio unapiga hii unapata 07 98. Wacha nisome. 82 61 01. Kwa namba ndo kendo 07 98 82 61 01 01. Kwa Kiswahili 98 07. Kwa Kiswahili 07 98 82 61 01. Iriek bwana, iriek bwana.